Kama kuna kitu wazazi walisema kinatufugia jia, naomba kwa mafuta ya leo kiondoke. Nasema kiondoke katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Na wewe ambao haujui baba yako ni nani, wewe wacha kuzubuka. Ishi. Tora. Wacha kuanza kuzubuka na negoria. Wewe ambao haujui mama yako ni nani, thank God ulizaliwa huko duniani. Usiende kumkatisha babako kumuliza mami yako na kwa leo. Alafu kwa kukutotolera ndeto ingi utagetikia. Aku ila mami guo ni aku ila na ugiri ya tereere. Dukana hike. Ugo choka weki ya tea. Na niwewa egeri la deto isi uguthi yukuria. Are you getting what I'm telling you? Ugo thothora deto ingi utari waigua. Utachubua vitu igine hapo uambawa haujawa izikia in life. Wachana nazo. Bwana pewe sifa. Sasa iyo ni ya waza. Iyo nitaenda nikiingilia. Lakini kwa sababu nimesimama a bit late. Munikubalie ya wazazi nifikishe pale. Lakini siwezi nikakosa kusema in the book of Proverbs. Biblia inasema kuna vizazi. And I think this is one of the generations. Vizazi ya watu ambao hawabariki baba zao na wanalaani mama zao. Wanatukana si kulani, wanatukana mama zao na hawabariki baba zao. Ate kule generation, there is this generation that does not bless their fathers and they insult their mothers. Kabisa unasikia kwamba hakuna heshima kwa baba. Ono kaigua tuleta fafa letwa. Lizu wale yake. Mwagine ya leta na. Nasa hiyo mwagine fafa hanyo. Wee, kuhila gaya your brother. Wee, ulage tuwane mwagi hale. Ate, ule tuwane mwagi. Ati. Mwingine unasikia akisema kwa unaitwa ulage ni uletwa na wajiko. Ati no. Ulage tuwane wajiko. Wajiko no. Eti mami ni uletwa na wajiko. Hakuna heshima ile. Lakini hili musaidike. Bwana pewe sifa. Mzazi wewe unamuonea ha? Nalewa mukuhiriria. Mukuhiriria we na kedo. Ushoke wa mugitigana we here ihenya. Mzazi hata ukisikia akikwambia ah pana lazima ulale. Lazima ulale leo, lazima ulale leo. Akuligiririe gukoma. Na ni uramenya nduri kwa gukoma na ukomire nyumba yake. Tiga gukoma. We wacha kuamuka. We wacha kulala huko. Jipe shughuli. Uge komate ya kwa mamiguo. Nalimui wegi ni kwa mako mete na fafaguo. Wona eka utana na handafu. Uge komate ya. Unawezaje ukalala lumu. Iyo lumu na babako na mamako wamelala hii lumu ingine. Na we ni mtu mzima. Nilitaka muwe serious hivyo. Ili wazazi waache kuchezewa. You are not serious. You are not serious, my brother, my sister. Ati unasema wewe ni kama tu mama yako. Unajua mimi ni tu ni kama mama. You are not serious. You are not serious. Ati unaenda unakaa kwenu wiki mzima na hauna nguo za kubadilisha. Unaamuka unavaa koti ya mama yako. Wewe uko na shida. Wewe una magutane kuitiriria gogo itiriria kiongo wewe. Wewe uko na shida wewe. Unavaji? How? How? Ati guikara huko wiki masori mami unadira kuite guo. Okay, nyua getege kia mami wanyu. Unavaa kitege ya mama yako unatokea nayo ati unatokea nayo town. You are not serious. Wewe ni mchezo huko naye. Uyo si walika yako. Uyo ni yeye alikuzaa, ulinyonya uyo mama. Na unashukua yeye kama mzaha. Kule maudhi yake roho wa ndoa gai.
Ati wewe unakaa hapo na mzazi wako mpaka ati maana mnatoshana na baba yako mzazi unatokea na jacket yake. Mzazi unatokea ukaumina na jacket yako afaguo. Afavadali vina. Na kwa ura hali wagekira jacket yake na kofia yake. Ginyeje na ichoige shoka ila gwita fafa. Maana zinaona zinaona kama ni baba yao maana vile umevaa mpaka kakofia. Baba. Ayayayayay. Imagine si baba. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Situweke heshima yao. Bwana apewe sifa. Hata wale ambao unaona wako na miaka hao wako na miaka na ni watu wa kwenu. Ambao ni wazazi wako, wale unaweza ukasema huyu ni mzazi wangu, waheshimiwe. Mimi niombea ombi moja kutoka leo. Ili tikipanguza hiyo mipaka isirudishwe. Muheshimu wazazi. Bwana apewe sifa. Mjalie ikana kwako, muheshimu wazazi mpaka huko. Heshimu wazazi. Muheshimu wazazi. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Jambo lingine ambalo limefanya a covering ambao watu wengi wako nayo pia ni hii nilifundisha juu yake. Nikubalie niitaje. Hiyo ni ya mzazi. The other side tuna mzazi, tuna wazazi wetu wa kiroho. Do you know watu wengi ambao pia wamesubuka katika maisha? It is because wazazi wao wa kiroho walileteana shida na wao.